Hiyo ni kuwa serikali. Sasa mimi nimeweka peremende kwa mdomo, sasa niwe na kupiga kelele kelele ya nini? Si nimekula peremende. Na hiyo peremende nilikupatia watu wangu kidogo pia wakule peremende, si ndio? Hiyo ndio mambo. Na watu wanaona wanaongea hapa huko kwa tabu. Tabu kubwa. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Watu wanateseka. Unajua mimi ndio nakaa nao.